Wakati Kefa Nengo Bosira anacheza cheza na underscore, inapigwa minus. Msikilizaji, kimo cha Ngedere golini kule, anaruka kwa kichwa. Msikilizaji, kijana muuaji yule anajulikana sana langoni Chelsea wakihitajia mabao. Hapa msikilizaji, wanarudi mchezoni Chelsea. Tunazungumzia mabao matatu ambayo yamefungwa kupitia kichwa. Jorginho alichunga minus nzuri sana golini. Msikilizaji, hii unaambiwa upasuke pua, uvuje damu, lakini ufunge bao. Kai Havertz msikilizaji, Mjerumani alifunga bao kubwa kwenye finali dhidi ya Man City, anawapa mashabiki wa Chelsea angalau sababu ya kutabasamu. GG, inaingia kipindi cha kwanza tulivyobashiri kwenye Kauleni TV YouTube.